ya kugusa na kidole. Sasa tunazunguka tatizo barabara katikati hapo. Lakini hawa sharubu wako kwenye harusi ni wazuri kweli kweli. Wapi hapo? Chini ya uwanja, chini ya uwanjani hapa jiwe la kwanza ukitoka huko chini, ukitoka huko upande wa Olbae. Ana. Kuja na hiyo barabara na sisi huko. Ili tuweze kupita hapo katikati. Basi jiwe la kwanza hapa hapo uzuka. Nu uitați să dați like, să lăsați un comentariu și să distribuiți acest material video pe alte rețele sociale.